Congratulations kwa kufili ile stadium ni 40,000 sio 46,300 pale wa Tanzania wana keep records Magufuli aliweka systems sasa mbale ukiingia kwenye gate lazima uhesabu unajua ni watu wangapi wako ndani and how was the experience kule reception Tanzania wanapenda entertainment sana alafu pia they very receptive unajua Kenya tumezoea mazi tuna support entertainment but wale ukienda kuwachekesha wanapata wako tayari kucheka. Mhm. Ndio wa Kenya tunasemanga tumelipa tuchekeshe. Mhm. Yule nilikule mazee walikuwa very receptive. Na ni watu wanapenda usanii sana. Mr. President, umesema kwamba utafanya vitu vya tofauti ambavyo hatujawahi kuona. Na hapo tueleze mawili tu ambayo ulifanya ambayo watu hawajawahi kuona. Wewe mwenyewe ndugu yangu ushaona msanii ametoka popote Afrika ametoka nchi akaenda kajaza uwanja wa Taifa. Sema ukweli tu tusichoche tuseme ukweli ushaona sijawahi kuona sasa ndio hiyo basi hiyo ndio ya kwanza sasa first haijafanyika na shida ni sidhani kama itawafanyika and I'm daring artists from East Africa na waomba ndugu madugu zangu awe ni Diamond bahati nilimuona anapenda Tanzania awe ni Sauti Sol awe ni Burna Boy awe ni Wizkid awe ni Busk any artist in Africa I dare them to cross the borders and fill a stadium Mbali na kukua kumba ulikuwa umeenda kujaza hiyo stadium ulienda pale pia kama balozi wa Temeke. Balozi wa Temeke. Wana walikupokea vipi kama balozi wao? Uja pale Temeke, ile stadium ipo Temeke. Yeah, yeah. It's in the district of Temeke. Mm-hmm. So walinipokea vizuri, kuna DC anaitwa Mogelo, Joketi Mogelo ni msanii mwenzangu. Alafu kuna mayor, pia ule mwenye alipatia balozi. Alafu kuna wana Temeke wenyewe. Walinipokea vizuri sana. Na wanda event ilikuwa successful. Manake ukienda ugenini usipopokelewa na wenye nyumba kuna wenye tawa. Okay, and of course. Yes. Hanging out with my main man Peter Nzeki on the Peter Nzeki TV. How you guys doing? You want celeb news, you want government news, you want breaking news. There's only one place to get it. Peter Nzeki News. Subscribe. Let's take it to the next level. Peter Nzeki to the world. White media, tafadhali. White media.